Karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kutuma meseji zinazojifuta zenyewe baada ya muda kwenye WhatsApp. Yaani ukituma unaweza ukaiseti baada ya masaa 24 basi inakuwa meseji inafutika. Moja kwa moja ukitaka washo unaigusa hapo kwenye vidoti vitatu. Baada ya hapo unaingia kwenye neno setting. Baada ya hapo unaingia kwenye account. Baada ya kwenye account unaingia kwenye privacy. Baada ya privacy unashuka chini, unaangalia sehemu pameandikwa default message timer. Nadhani unaiona hii hapa. Unabonyeza hapa. Baada ya hapo utaweza kuchagua ni muda gani ambao unataka message ukimtumia mtu basi ijifute yenyewe. Kama mimi hapa nachagua baada ya masaa 24. Kwa baada ya masaa 24 message iliyomtumia mtu itakuwa imefutika. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Jina langu ni Leonard Minja. Asante sana.